Ama ni maziwa. Na kwenye taarifa ya tanzia, familia ya mwanahabari mkongwe Jobik Ojanji kutoka kijiji cha Mundere eneo bunge la Budalangi kaunti ya Busia inaomboleza kifo chake. Mwanahabari huyo aliaga dunia kutokana na ugonjwa wa saratani ya kizazi. Familia yake inasema marehemu alifariki na inaishinikiza serikali kuu na ile ya kaunti kuhakikisha inaweka vifaa vya kuwahudumia wagonjwa wa saratani katika hospitali mbalimbali ili kupunguza gharama ya juu ya matibabu na kuondolea wagonjwa wa saratani dhiki ya kusafiri mbali kutafuta huduma za matibabu. Ojanji amekuwa katika taaluma ya wanahabari kwa zaidi ya miaka 40 ambapo alianza taaluma hiyo katika taifa jirani la Uganda kabla ya kuingia humu nchini na kufanya kazi katika mashirika mbalimbali ya habari. As a radio announcer, and he was also a programs officer in Uganda. Then between 2020 up to now, he was also working as a news reporter and also like a radio presenter at the station Bulele FM. He was also working with Western Nyota as a news reporter, both for TV and radio. Alianza taaluma akiwa Uganda, just after school. After the government ya Idi Amin kuwa toppled, akaja hapa Kenya. Then again he went back to Uganda. Akawa mwanahabari, akaanza kutangaza na kuandika katika magazeti. So hakuachia hapo mpaka alipokuja huko Kenya, akaendesha hiyo taaluma yake ya wanahabari. Na Mola aifariji familia ya Ojanji katika kipindi hiki kigumu. Na tukisonga mbele kwenye taarifa nyinginezo, tuzamie hili ambapo wanaharakati wana sababu za kuridhisha kuamini kuwa serikali inatumia swala la magenge ya wahalifu kuwalenga vijana na haswa wanaharakati wa Gen Z na watetezi wa haki za kibinadamu. Wakizungumza na vyombo vya habari mjini Mombasa, vijana hao walisema kuwa wanafahamu kuwa serikali ni baada ya kuhonga upinzani na vile upinzani kweli kwa tabaka lake la kisiasa sasa ni vijana. Walilalamikia kuwa serikali sasa inawalenga vijana na wanataka kutumia swala la magenge ya uhalifu kutatiza vijana ili wanaojipanga kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Where are these facilities going? We want the president to tell us when he's coming to Mombasa, why is he not giving us projects that are going to be beneficial to the community? They cannot say that they want to improve security, they want to tackle the problem of insecurity, yet there are no programs that are going to be a long-lasting solution to the issue of insecurity in Mombasa County. So I think they are beating around the bush, yet they know the solution is unemployment. The solution is lack of facilities. Let them implement this. Serikali vile ilikuwa ikisema mambo na affordable housing itatengeza kazi kwa vijana, basi at least waitie hizi kazi ili hao vijana wetu waweze kupata kazi, ajira katika hizi projects. Manake ukiwapata vijana wako idle, na unapata wanasiasa wanatumia vibaya katika mambo ya security, ndio kwa vibaya sana. A clear and deliberate move to try and ensure that the youthful voices, who are the real opposition right now in this country, are targeted and by security agencies. What they're trying to do is to make sure that the youth are not mobilizing, that whenever the youth come together to organize themselves, they want to use the guise of criminal gangs to disrupt anything and everything that is being forwarded by the youth of this country. Ni afueni kwa wazazi walio na watoto wanaougua maradhi ya saratani ambao awali walipata changamoto za matibabu. Hii ni baada ya hospitali ya MP Shah hapa Nairobi kufungua wadi maalum itakayoshughulikia watoto hao. Wakizungumza wakati